Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Mimi naitwa Jackie Mngoni kutoka Songea. Kwenye swala la kuhonga hili kabisa. Yaani vitu vingine viko automatic, kuhonga mwanaume ndio amuonge mwanamke, hiyo ndio imekaa sawa. Lakini wanawake siku hizi kiherehere, unakuta mwanamke anamuonga mwanaume nyumba. Unadhani si moyo tunao? Moyo wanaume hata wakituonga tukiwasaliti wanavumilia, wanaenda mbele. Lakini mimi wewe mwandishi wa habari, mfano juzi nimepita majengo Songea pale, nimenunua boxer mbili na t-shirt matatu. Nimeenda kumuonga yule mbaba yule. Huwezi amini, nafika jioni natembea maeneo ya Msamala kule, nakuta mwanaume yule amevaa matshirt nilonunua mimi yale, changanya na boxer zangu tatu zile. Alafu amesimama na mwanamke mwingine kwa livikeme physically sijui. Nilianza kuona miguu inakufa ganzi, moyo sijui unaendaje sijui, nikaanza kuona kama insulin ina tatizo. We, swala la kuonga ni wanaume, sisi wanawake ni kuzaa kwa uchungu, wanaume ndo waliambiwa kula kwa jasho watulishe sisi. Sasa we kwa vile umeanza kuona umefanana na babako, ili mahusiano yako ya dumu, unaanza kuwaonga wanaume ili wakae. Hawakai kwenye ndoa hata uwape figo. Wanaume ndivyo walivyo. Mnakwama wapi? Ndugu mwandishi wa habari, kuhonga ni swala la wanaume, tukubaliane sisi wanawake kuzaa kwa uchungu, hii imeenda.